ubarikiwe. Haleluya watu wa Mungu. Sikiliza, leo nina ujumbe hasa kwa nini vijana. Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Nini maana ya maarifa? Maarifa maana yake ni kujua nini cha kufanya, ni kujua nini ufanye, ndiyo maana ya maarifa. Tasikiliza, unapomcha Mungu, Mungu aliye hai, ambaye ndio Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye Bwana, anakujazia uwezo wa kujua nini cha kufanya ili uweze kufanikiwa katika kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Lakini sasa kama hauto mcha Mungu, hauto mcha Bwana, uwe na uhakika chochote utakachokifanya hakitoweza kufanikiwa, kwa sababu utakuwa umekifanya katika kiwango cha chini tofauti na Mungu anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu ukimcha Mungu ndiye yeye anayekupa maarifa. Sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, mche Mungu uweze kupata maarifa. Usipomcha Mungu huwezi kupata maarifa katika jambo lolote. Ubarikiwe sana kwa kunisikiliza.